Polski. I mam via artikioty, dla ina kwenia instytucji. I kwenia kuta, darisham zdobu jamu. I wikuwa, tajari kuwa dogan saja jajoty. I posikia, jak wame kawelia jasa pili jamu. Ambayo i kuwa ishirini moja ja Agosti. I waambia rafiki yote kuwa inakwenda inchi kichui. I kwenda kuta darisha mdogo jangu.